Yeah. Yeah. Well, no. Why? You know? Wrong, why? Wrong, why? Wrong line. Why passing this wrong side? Wrong side. Yeah. Mm? What? What's the hurry? You know? Hmm? Why the police are passing the wrong side? Why? Wrong side. Very bad. Hmm? Sana taa kuwa mtu. Wrong side, bana. Wrong side. Hello? Wrong side. Why are you using the wrong side of the road? Why are you using the wrong side of the road? Sasa mnaenda wapi? Mnakimbia na angalia sasa. Sasa unapita wrong side kwa nini, boss? Look at what is happening now. Wrong side of the road, boss. What's the hurry for? Mnatibia sasa mnaenda wapi? Sasa mna hivi wasi yetu hii hapa. Wewe kocha wewe. Wewe kocha wewe. Wewe kocha wewe. Wewe kocha. Wewe acha kuepa. Acha kuepa. Wewe acha hapo wewe. Wewe acha kuepa. Wewe acha kuepa. Unaepa kwa nini? Wewe kocha. Kocha uwezio. Anaenda wapi? Anaenda wapi? Wewe. Wewe wako kama mtu alafu unapotea. Wewe kocha sima gari. Sima gari wewe. Wrong side, anapiga wrong side hapo anatoroka. Wewe unagonga mtu alafu unatoroka. Yaani polisi anatoroka. Yana kwa mtu alafu anatoroka. Hao. Wezi toroka accident. Unatoroka namna gani? Anatoroka accident namna gani? Chukua hiyo mtu anatoroka. Eh, eno dege metuare ndo. Sio hii. Anavaa kubereka na ingine. Eh, hao azibebe huyo. Wataenda kumtufa. Abala ingine no. Wewe rai. Hao wamebeba the same of the water kwa barabara. Eh. Wazibebe huyo. Eh. Ana mambo makubwa.